kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku hii hapa ya leo ambapo tunaenda kushuhudia matukio mawili makubwa. Tukio la kwanza ni la kusaini MOU, yaani mkataba wa makubaliano kati ya CB na wakala wa vipimo katika kuendesha mitaala ambayo inalenga kutoa elimu kwa vitendo. Lakini pia tutakuwa na tukio la pili ambalo litakuwa ni kujadili mitaala ambayo tunataka sasa tuanze kufundisha kwa kivitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kutokana na mapinduzi sasa ya teknolojia na maendeleo ya kiuchumi, tumekuwa tunahitajika sana kufundisha kwa vitendo. Sasa CB tukaona tuje kivingine kwa kuintroduce mitaala ya uanagenzi, yaani mitaala ya apprenticeship ambayo itakuwa inaanzia katika shahada ya kwanza. Na hapa leo tutashuhudia hii MOU ambayo tutasaini na wakala wa vipimo, ambapo tunategemea wale wanafunzi wa bachelor wa miaka mitatu watakaa mwaka mmoja na nusu shuleni chuoni na mwaka mmoja na nusu kwa mwajiri. Kwa hivyo wataweza kupata ile elimu kwa vitendo. Wakitoka hapa tayari wanakuwa ni maafisa vipimo ambao wamepata ule ujuzi unaohitajika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kusainiwa kwa mkataba utasaidia sasa wanafunzi wetu katika semester ya kwanza anakaa chuoni, semester ya pili anaenda kwa wakala wa vipimo. Kwa mkataba unaonyesha ile makubaliano ambayo yatasaidia wanafunzi wetu, hata tukishirikiana na wakala wa vipimo atakuwa anaweza kupata ile elimu kwa vitendo. Hii program ya CBA metrology au ya vipimo kwa hapa Tanzania inafundishwa na CB peke yake, lakini sio Tanzania tu, ni katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. CB peke yake ndio inafundisha kwa muda mrefu, na tumeona sasa tunahitaji kufundisha huu mtaala tukiwa pamoja na waajiri, na tayari tumesha sign MOU na TBS kwa ajili ya mambo ya standardization viwango na quality control. Na leo tunaenda kusign MOU pia na wakala wa vipimo katika kuhakikisha kwamba tunatoa ile elimu ujuzi ambayo inahitajika. Ndugu mgeni rasmi, katika kuboresha miundombinu ya hii elimu yetu ya metrology ambayo tunatoa katika kuanzia ngazi ya cheti, diploma mpaka bachelor, kwa mwaka huu wa fedha tumeshapokea pump au vile vifaa vya kupimia mafuta ya dizeli, petroli na pamoja na mafuta ya ndege na mafuta ya taa, ambayo tayari tulipokea mwezi uliopita. Na hivi vifaa vikikamilika vyote vitaenda kuwa na thamani ya jumla milioni zaidi ya milioni 200, na vitasaidia katika kuboresha ufundishaji kwanza wa hii metrology, kwamba wanafunzi wetu wataweza sasa kujifunza jinsi ya kuhakiki na vile vipimo vinavyohitajika katika mambo ya mafuta. Na hivi vifaa vinajumuisha matenki ya ardhini, yani yale ya kuhifadhi mafuta yanayochimbiwa chini, lakini pia atakuwa pia na pampu za mafuta zenye mikono minne. Pia kuna mfumo wa kupima ujazo moja kwa moja pamoja na vifaa vya uhakiki wa upimaji wa ujazo katika vituo vya mafuta. Kwa hiyo ina maana Mheshimiwa mgeni rasmi, ukija kutembelea kule kwenye ile idara yetu ya metrolojia, utaona kwamba tutakuwa pia tunakuwa kama na zile pampu zinazoonekana kwenye vituo vya mafuta. Na yote hii ni katika kuhakikisha program tunafundisha kwa vitendo zaidi. Lakini pia katika kuboresha na kuweka mkazo zaidi katika hii program, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka uliopita wa fedha tumeanza ujenzi wa ghorofa 10 ambao utakuwa unaitwa Metrology Complex. Ule ujenzi utakuwa na thamani, utakapokamilika utakuwa na thamani ya bilioni 22.4, na utaweza kubeba wanafunzi zaidi ya 4160. Utakuwa na maabara za kisasa pamoja na workshop pamoja na madarasa na kumbi za mikutano. Kwa hiyo yote inaonyesha kwamba chuo pamoja na serikali ya awamu ya sita ikiwa chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka mkazo mkubwa sana kwenye hii program ya metrolojia, na katika uwekezaji mkubwa ambao unawekwa katika kuonyesha kwamba tuko tayari kufundisha kwa vitendo, lakini pia tunahakikisha kwamba wanafunzi wetu wakitoka hapa wanapata ule utaalamu ambao unahitajika. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na tukio la kusaini MOU ambao utalishuhudia hapa leo, pia tutakuwa na kikao kazi ambapo wataalamu wetu kutoka WMA pamoja na NMB na taasisi nyingine watashiriki katika kujadili ule mtaala, ambapo utakapokamilika tutaupeleka NATIVET ndani ya mwezi huu, ambapo wataweza kutupa maoni yao na yale yatasaidia kuboresha ule mtaala. Sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, vyuo vya elimu tumekuwa tukitengeneza mitaala, lazima tushirikishe wale ambao ni waajiri, ili mwanafunzi akitoka
aende awe anakubalika kwenye soko la ajira lakini atoke na ile elimu ujuzi na ndio maana halisi ya hichi kikao kazi ambacho kitafanyika baada ya uzinduzi wa hii workshop pamoja na kutia saini ya makubaliano ya mkataba huu. Ndugu mgeni rasmi, kwa nafasi nyingine na kushukuru sana kwa kutubalia ombi letu. Tunajua uko na majukumu mengi ya kitaifa lakini ukaona umuhimu wa kuja kwenye kichuo chako. Tunakushukuru sana, lakini pia napenda kutoa shukrani zetu kwa wakala wa vipimo, especially kwa mtendaji mkuu Ms. Stella Kawa kwa kuweza kuwepo hapa kusaini lakini pia kuhudhuria hii workshop ambayo itakuwa kazi kwa ajili ya kupata majumuisho katika kuboresha hii mitaala yetu. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, nawashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki CBE. Asanteni sana.